Jinsi, mambo vipi? Karibu sana mpenzi mtazamaji. It is Halua Style. Karibu tuangalie design pendwa. Design nzuri na za kisasa kabisa, mishono classic na trend kila siku. Karibu tuangalie mishono mizuri sana ya vitambaa na tumaute enjoy mpenzi mtazamaji. Tafadhali like video hii ili tuweze kujua design gani za mishono mnapendelea. Like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri au suggestion ya video yetu na upendelea. Share na wengine waweze kuona mpenzi mtazamaji video ya leo. Mishono mizuri sana ya vitambaa, design nzuri za kisasa, magauni ya tight, kaftan simple, sketi na blouse na kadhalika. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Enjoy. Pia subscribe mpenzi mtazamaji ili kuweza kupata back to back video. Kila tunapoweka video mpya, na sisi tunaweka video mpya kila siku za mishono mipya. Tafadhali subscribe mpenzi mtazamaji ili kupata vitu vipya kila siku. Asante, enjoy.